Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu Mopran TV. Usisahau ku like na kusubscribe ili kuendelea kujipatia vipindi vyangu nitavyokuwa navitoa wiki hadi wiki. Leo tutaenda kuangalia fursa mpya kabisa ambayo imekuja na manufaa makubwa kwa watu wanaifanya, ambayo ni fursa ya ufugaji. Ufugaji ni fursa ambayo inaweza kukuwezesha wewe mfugaji kupata mafanikio zaidi na kujikwamua kiuchumi kupitia ngazi moja au nyingine. Duniani pote swala la ufugaji limekuwa ni kubwa sana, na watu wamekuwa ni kimbilio kwa ajili ya kufanya shughuli za ufugaji katika mabwawa, matenki na njia tofauti tofauti ambazo zinaweza kuzalisha samaki. Katika ufugaji wa samaki kuna aina mbili za ufugaji. Kuna ufugaji wa samaki ni ambao ni jinsia moja, jinsia tofauti. Kitaalamu tunaita monoculture and polyculture. Kabla ya kufanya ufugaji wa samaki, kuna vitu ambavyo utatakiwa uviangalie. Kitu cha kwanza kabisa ni uandaji wa eneo, au unaenda kuchagua eneo. Lakini unapochagua eneo unatakiwa uzingatie, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uzingatie. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie katika kuchagua eneo, kwa sababu eneo ndio kitu muhimu sana katika ufugaji wa samaki, kwa sababu ile eneo litakupelekea upate mavuno yako mazuri na ufugaji. Kitu cha kwanza tutachenda kuangalia ni water supply. Nikisema water supplier, kwa Kiswahili naweza kusema usambazaji wa maji au upatikanaji wa maji sehemu ya hilo eneo. Je, kuna upatikanaji wa maji sehemu ambayo unataka kufanya hiyo practice yako? Je, hayo maji ni underground water, ya maji ya visima, maji ya mvua, au ni maji ya nini? Kikubwa uwepo na chanzo cha maji mazingira ya hapo, utaweza kufanikisha ufugaji wako wa samaki, kwa sababu ufugaji mwingi unategemea maji. Kitu cha pili tunachoangalia ni soil quality, ubora wa ardhi. Ardhi yako inatakiwa iwe na udongo mweusi mzito ambao utakuwa ni imara na ambao haupitishi maji kwa wingi. Ukipata udongo ni mchanga, maji yako itakuwa yanaisha haraka, kwa sababu ile ardhi yako itakuwa na seepage ambayo inapitisha maji na kushindwa kuhimili kwa muda mrefu. Vitu vingine ni topographical, eneo lako lile usawa wake na kimbilio fulani ambacho kinakuwa kinaendi. Iwe karibu na nyumbani ili uweze kufanya mazingira yako kwa maandi. Kitu cha ngumu unachotakiwa kuangalia ukisha ndevu, je, kuna uwezekano wa njia kupitika masoko na kufikika kwa rekidi na kufikisha bidhaa yako sokoni usipate tabu na kuendelea kunindi. Usisahau ku like na kusubscribe ili kwenda kujiendelea kupata vipindi vyangu ndio kwa na vitoa siku hadi siku. 10.